Habari ya Swahibu Hassan Jiliwa, leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukaseti hard diski ambayo ina shida katika mashine yako, yani namzungumzia CPU computer, na ikaweze kuka flash. Sasa tukuonyeshe kabisa ambayo ni namna fupi na ambayo unaweza ukafix mwenyewe pasipo kuwa hata na fundi. Cha kwanza katika mashine yangu ni kwamba nimechomeka hard diski hii hapa, lakini inakuwa na shida. Hard diski tunaiona. Inachokiandika ni kule juu. Hivi. Okay, sasa cha pili ni kwamba katika mashine yetu ni hapa, halafu hapa ni sehemu ambapo kuna setiwaga deki. Tukikaa kwa hivi ni kwamba mbele za mashine hii ni huku, halafu tunakuja hapa ni mrango wa CD ambao ndo huu, ni huu hapa. Kwa maeneo haya, kwa hapa chini hapa ndiko sehemu ya kuchomekea huu waya wa hard disk huu. Cha kwanza angalia chini huku. Huku kama imesetiwa flash. Unaona? Angalia kama imesetiwa flash. Tunagundua iko fresh kabisa. Okay, tukisha i-connect hii wire hii imetokea chini, tunakuja hapa kuna segment 2. Hii ya hapa tutakiwa tuichukue hii hard disk. Hii hapa. Hard disk ni hii hapa. Kama unavyoona, hii ndio memory card ya hii computer inayohifadhi video na vitu mbalimbali. Humu ndani katika kompyuta yangu. Sasa huu waya una kazi ya kutransfer data. Zile taarifa zilizopo katika hii hard disk zinapita katika waya huu. Kwa cha kufanya, tutapaswa kuchukua waya huu. Hapa kuna sehemu ya kuchomeka hapa, vidule vingi. Huu waya utauseti hapa. Tutauchomeka hapa. Chomeka, huu nitachomeka, nitachukua waya huu, nitaingiza hapa. Nitauchomeka hivi. Nikisha uchomeka, hapa kuna hizi njia kadhaa zimebaki. Njia hizi, njia ya mwisho kabisa hii. Hii ndio njia ya kuingiza umeme kwenye hii driver hii. Hii ndio njia ya kuingiza umeme. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya katika hii kompyuta yako, utakuta hizi waya mbalimbali ambazo zinakuwa na hivi vikonyo vya umeme hivi, kama hiki na vidude vinne. Sasa hiki unatakiwa uje ukiunganishe huku. Kwanza kabisa tukishachomeka hivi, tuko free kuweza kuiset driver yetu na kuichomeka sehemu husika ambapo inapaswa kuwa, ambapo kwa hapa sehemu husika ni hii hapa. Kwamba tukishachomeka kama nilivyochomeka hapa ndani hapa, hii hapa, nitachukua sasa waya mmoja wa moto miongoni mwa hizi waya tunazoziona hizi. Huu hapa nitakuja nitauchomeka huku chini. Huu hapa kwenye terminal 4 kwenye hii hard disk nitaichomeka hapa. Hapa tayari hard disk itakuwa imewaka kwa sababu mashine ipo wazi. Lakini nakushauri ni vizuri ukawa unafanya hivi ukiwa umezima mashine. Okay, hicho ni cha kwanza. Hii ni sehemu ya pili ambapo unaweza kuunganisha huku kwenye deki, na deki ikaweza kufanya kazi hii hapa. Deki unaiconnect waya huu, alafu unachukua waya mmoja pia wa moto ambao utakuwa umebaki wa nje huu, utachomeka hapa, deki itaanza kufanya kazi. Lakini tukirudi tena kwenye kompyuta yangu, shida bado ni ile ile, inaniandikia hivi kwamba siwezi kutumia. Nitakachotakiwa kukifanya, itahitajika kuzima mashine yangu hii kwa kutumia hii button ya kuzimia. Hii nitaibonyeza pasipo kuiachia kwanza, alafu nitaiachia hapo, nitakuwa nimezima mashine. Utakaa sekunde kadhaa tena utaiwasha upya. Basi huko tunaona kompyuta inaanza kuwaka. Basi hapa nitaendelea kwa kufanya option zangu zote zingine. Click F1. Basi mashine inaanza kuwaka. Hapa itakiwa ni
kliki F1 tena. Hapo tena nitatakiwa ni kliki word, nimekuambia enter, tutabonyeza enter. Okay, now window is starting. Tutakuwa tumefixi lile tatizo na mashine inakwenda kuwaka. Okay, nipende kutoa shukrani, hii nilikuwa ni ziada baada ya watu wengi kupata shida hii na mimi ikiwa miongoni, nilisha sumbuka kipindi frani. Sasa leo nikaona kwa nini tusiwe tunashare wote hili swala na kuweza kufixi, na ikawa ni somo miongoni.